Mbivu na mbichi zimejulikana. Hatua ya makundi, klabu bingwa na kombe la shirikisho kote zimetimilika kwa michezo sita kwa kila klabu ambayo ilikuwa inashiriki hatua hiyo ya makundi. Vilabu vya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa vimefanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo finali, mmoja klabu bingwa na mwingine akiwa kombe la shirikisho. Tutaenda kutazama possibility za wapinzani ambao wanaenda kukutana nao hatua ya robo finali, ni nani na nani upande wa mnyama, lakini pia upande wa Mwananchi ambaye yeye ameongoza kundi akiwa na alama zake 13. Kina nani wanaenda kukutana nao? Vilabu vyote tumekusha vitazama na tumejua performance zao. Tupo na Wonder Kid Michael Damas, mchambuzi kizazi kipya hiki cha uchambuzi, amejipanga na ana madini ya kutosha tu kwa sababu ametazama vilabu vyote na performance zao kwenye hatua ya makundi. Tuanze na upande wa mnyama, yeye kiujumla performance yake kwenye hatua ya makundi kabla hatujaanza kutazama wale ambao wanaenda kukutana nayo kwenye hatua ya robo finali. Kwa performance ya Simba kwenye CAF Champions League haikuwa mbaya sana, japokuwa walianza kama kwa kusuasua baada ya kupoteza ya michezo ile miwili ya kwanza, mchezo mmoja nyumbani na mchezo mmoja ugenini. Kwa hiyo kidogo pale matumaini yalikuwa madogo kwa baadhi ya mashabiki kama timu yao itaweza kuendelea na michuano, lakini baadaye wanapata ushindi dhidi ya Vipers ugenini unawarudisha mchezoni na wanafufua matumaini tena, wanapata matokeo kwenye michezo iliyobakia na kuhakikisha nafasi ya kwenda kucheza hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwenye kikosi Simba imedrop kidogo, lakini lile lengo au kumaintain ile status yao kwamba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika sisi huwa tunacheza robo finali ni uhakika, wamefanikiwa kumaintain. Yani Simba ilikuwa imefikia stage ya kwamba wanajua kwamba tumedrop, lakini kitu kikubwa alichokuwa nakitafuta popote pale unapoenda kwenye mafanikio, kwa sababu kama robo finali ni stage ya kuelekea mafanikio kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa hata kama usipofikia malengo au usipozidi malengo yako ya kila siku, basi uweze kumaintain yale malengo ambayo umekuwa ukifikia au ile stage ambayo umekuwa ukifikia wewe kawaida. Kwa hiyo Simba walifanikiwa kwenye hilo, kurudi tena kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo hakuwa na performance mbaya sana, lakini ni timu kama imedrop kidogo kwenye performance, lakini performance yao haikuwa mbaya sana kwenye group stage. Mnyama kufika hatua ya robo finali ni kama sio story sana, lakini kuvuka sasa kutoka robo finali kwenda kwenye hatua inayofuata ndo shida inapoanzia. Hapo kwa msimu huu wana dalili za kwenda kuvuka hatua hii? Binafsi dalili sizioni. Dalili ni asilimia chache sana kati ya 100 ukiniambia Simba kwenda hatua ya robo ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, nitakuwekea 25 kati ya 75 kutokana na wapinzani ambao anaenda kukutana nao: Esperance de Tunis, Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ni moja ya timu iliyofunga magoli mengi sana kwenye hatua ya group stage, magoli 14 wao Ahali pamoja na Raja Casablanca ambaye alifunga goli 17 ambaye alikuwa kundi moja na Simba. Kwa hiyo inakupa picha ni timu ya aina gani Mamelodi Sundowns. Kija kwa Esperance de Tunis, tuanze na moja nikukatishe kidogo. Tuanze na Mamelodi, tutakuja Esperance, turuje na Wydad. Mamelodi amemaliza akiwa na alama 14 kwenye kundi, Al Ahly akiwa na alama 10. Kwa michezo ambayo amecheza Mamelodi, wengi ni kama wanatishika sana na rekodi za Mamelodi, lakini ukitazama mchezo pekee ambao alifunga magoli mengi zaidi ni dhidi ya Al Ahly, na ni kawaida wao kumpiga goli 5 pale wanapoenda kwa Madiba. Kiwango cha Mamelodi kwenye hatua ya makundi kilikuwaje? Yani ndio maana nikasema moja ya timu ambayo ilikuwa na performance nzuri na performance kubwa ni klabu ya Mamelodi Sundowns. Imefunga goli nyingi sana, goli 14 kwenye michezo 6 ya group stage sio jambo dogo. Vile vile kupata matokeo nyumbani na ugenini imeonekana kwao ni kawaida. Sare dhidi ya Al Hilal Mduman, sare dhidi ya Al Ahly ugenini, wanakuja wanamfunga Cotton Sports nje ndani na kupata matokeo kwenye mechi ya Ahly pamoja na Al Hilal wakiwa nyumbani. Kwa hiyo performance yao ilikuwa nzuri sana, na moja ya michezo ambayo Mamelodi Sundowns kidogo alikuwa anaonekana anapata challenge ni mchezo dhidi ya Al Hilal Mduman. kutokana na Al Hilal wanavyocheza wao. Sio timu ambayo inataka kukaa na mpira muda mrefu. Ni timu ambayo inacheza kwa mpango zaidi, inatumia counter attack, kwamba wanasubiri zile moment muhimu kwenye mchezo, basi wao wanazitumia hizo. Kwa hiyo hii ndio naona ndio nafuu ambapo nakutana na Mamelodi Sundowns, kwa sababu Mamelodi Sundowns ni timu ambayo wachezaji wake kwanza wana uwezo wa kukaa na mpira, wana speed, vile wana maamuzi pale wanapofika kwenye final third ya timu pinzani. Kwa hiyo hilo ndio jambo pekee ambalo Florent Ibenge naweza nikasema aliweza kumpa competition nzuri, na unaweza ukapata swali kwa nini Hilal na Cotton Sport kidogo mechi ilionekana Mamelodi kupata kwao magoli ilikuwa ni ngumu. Kwa nini? Na magoli wakapata matano dhidi ya Al Ahly. Al Ahly unajua ni moja ya timu kubwa vile tu duniani pamoja na hapa Afrika. Unajua kwa nini? Kwa sababu walienda kucheza na Mamelodi, wote ni wakubwa. Kwa hiyo Al Ahly hakuingia kwenda kuzuia dhidi ya Mamelodi Sundowns. Aliingia kwenda kucheza na kushindana. Ndio zile space ambazo zikapatikana. Ndio maana nimesema Mamelodi unapowapa space ni wana wachezaji hatari sana. Yaani ukija kwenye midfield yao, beki zao mpaka mbele. Umeona? Lakini ukija kama timu Al Hilal lazima kidogo magoli yapungue kutokana wao muda mwingi wanacheza kwenye zoni yao. Wanatoka kwa momenti sahihi. Kutokana na Mamelodi nyewe mnapenda kucheza sana mpira, tukiwapola sisi tunafanya counter attack, tunawaadhibu kupitia hizo nafasi. Na ndio maana uliona counter attack kidogo inawapa shida Mamelodi Sundowns. Lakini pale unapoamua kubato nao ndio hapo wanapokuwa wabaya zaidi kwa upande wako. Inaweza ikawa faida kwa Simba kwa kutokuwa kwenye kiwango bora sana, ikamsaidia kwa sababu ataingia kwa kujilinda zaidi anapocheza akipangiwa Mamelodi. Inaweza ikawa faida, lakini vile inaweza ikawa hasara kwa sababu ni timu ambayo kama nilivyosema mpira kwanza wao kuwa nao sio shida. Kwa hiyo mpira timu inapokuwa inamiliki sehemu kubwa ya mchezo, basi magoli huwa yanatokea muda wowote pale. Sasa itategemea wakati wao wanacheza mpira nyie mtakuwa vipi kumaintain pressure yao na kupunguza makosa ambayo mnaweza mkafanya ili msubiri zile moment sahihi. Je, na hizo counter attack mna watu sahihi wa kwenda kuzitumia hizo counter attack ziwape faida, au ndio ile unapata counter attack lakini zinashindwa kukufaidisha? Kwa hiyo itategemeana hapo. Ukiacha Mamelodi, Wydad Casablanca amemaliza na alama 13. Yes, kabiliko nafasi ya pili na alama 10. Mpinzani mwingine huyu Wydad Casablanca, ile radha ya kucheza na Raja, mnyama anaweza kapata confidence kwamba mnipeni huyo Wydad. Tayari sidhani kama wataingia na kutokujiamini sana kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, lakini kama tunavyojua Morocco sasa hivi ndio soka la Afrika kaliteka sana kwa upande wa vilabu. Bingwa alikuwa wale Farabati wanawake, klabu bingwa mwaka jana akachukua Wydad kampiga Al Ahly huyu ambaye tunamuongelea sasa hivi. Ukija tuliona performance ya Raja Casablanca, ana score goli 3 nyumbani, goli 3 ugenini dhidi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo inakuonesha ni timu ya aina gani Wydad Casablanca. Vile mwaka jana anaenda anapata matokeo dhidi ya Al Ahly, na Al Ahly ndo anajulikana anapobadilika kila tu ambapo inazidi kubadilika kwenye michuano ya klabu bingwa na yeye anabadilika. Lakini Wydad walimaintain wakapata matokeo. Wydad vile wamemaintain wamepata matokeo kwenye kundi lao dhidi ya timu kama Petro de Rwanda. Ni timu ngumu sana, lakini wamejihakikishia kupata matokeo ya 100% dhidi ya timu kama hiyo. Kwa hiyo inakuonesha ni mabingwa watetezi, lakini bado msimu huu wameingia na kiwango kile. Kwa hiyo bado ni timu ile. Kwa hiyo bado utakuwa mchezo mgumu kwa timu ya Simba. Tumalizie na Esperance de Tunis. Yaani katika zile timu tatu, Esperance, Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns, timu ambayo mimi naona ni nafuu kwa Simba angalau kutana nayo ni Esperance de Tunis. Kutokana nikiangalia na michezo yao, wapinzani wao, kwa sababu walikuwa kundi moja na Sierra Bleizdad ya Algeria, Zamalek ya Sudan pamoja na Zamalek ya Misri. Angalau ni timu ambayo nikiangalia kwa statistics ni timu ambayo haijafunga magoli mengi sana. Imefunga magoli 6 tu kwenye michezo 6. Kwa hiyo at least Simba ikipangiwa na timu ya Esperance de Tunis, mimi naona ndio itakuwa nafuu kwao kuliko Wydad na Mamelodi, kwa sababu wao Esperance wameonekana wanapoteza. Hata wakicheza away wanapoteza sometimes, lakini wakicheza nyumbani ndio hivyo, hawafungi sana kuliko zile timu ambazo kama Mamelodi na Wydad ambazo zimeonesha ubabe wa kupata matokeo ugenini na nyumbani kwenye hatua ya makundi. Mwisho kabisa kwa hawa wapinzani wa Simba, hata kwenye kundi Esperance kundi lao ndo inaonekana imepata pointi chache zaidi kuliko vinalo wa makundi mengine, yeah. Alama 11 pekee tofauti na makundi mengine, yeah. Kwa hiyo kwa upande wako wewe unaona akipangiwa Esperance mnyama kwa kiangalau wanaweza wakafuana? Yeah, pale angalau wanaweza wakafuana, lakini bado nafasi ya Simba kwenda hatua ya nusu finali naiona ni ndogo sana, lakini kitu kikubwa kwao ni kumaintain zile stage kuelekea mafanikio yao wanayohitaji. Wameendelea kumaintain angalau kuwa pale pale, kwa sababu wanasema unapotaka kufanikiwa au unapokwenda mbele at least usishuke. Umaintain sehemu ambayo upo ili uendelee kujitafuta, kuangalia ni njia gani au mbinu gani utumie ili uweze ku advance zaidi. Wananchi licha ya ushindi wa It's not a game, it's a rich game.